Kwa majina naitwa Babu Kazi T, tuko hapa Malava. Tunakataa Maluli Njendi ametuwe sana sisi kama vijana na tunateseka pamoja kule juu na Ruto. Tunasema wote tumewakataa na waende nyumbani. Wakulima na umieji wa Malulu, wakulima na umieji wa Malulu, wanafunzi na umieji wa Malulu. Malulu must go home, Malulu must go home. We don't want interfere. Malulu aende nyumbani. Mole ya fake, Malulu fake, Malulu no, Malulu no. We reject Malulu. Kwa majina ni Daisy, na naongelea jia wa mama na wasichana. Malulu ulikubali finance bill, lakini kumbuka nyumbani wasichana waendi shuleni because of lack of menstrual pads. Malulu, you know very well our girls are not okay at home, yet unakubali finance bill kwa sababu unataka local industries ndo zibenefit. Can you give us a chance and we can decide which pads we are going to use? Nyumbani tunateseka Malulu, nyumbani. Malulu, accept, this is your final. Kwa majina naitwa Innocent from Malava constituency. I want to send this message to the President of the Republic of Kenya. Ulituambia hii serikali ni ya mahasla, ukasema hii serikali ni ya bodaboda. Umepandisha vitu, makaa umepandisha, mafuta umepandisha. Vijana tutafanya nini? Tumeshindwa hata kuoa juu umepandisha maisha. Ruto, come 2027, utaenda nyumbani, utashuka penye huko. Malulu, utashuka. Hatuogopi. We don't fear. We don't fear. Majina naitwa Cohen Shamala. Natoka Malava hii. Na tuko hapa leo kwa ajili ya Malulu. Malulu mkubwa kemi kwenye imemushinda. Mambo ya mioo imemushinda. Mambo ya mioo imemushinda kabisa. Ongelee mambo na mioo, wakulima wanaumia. Yeye hako tu. Kitu ya pili. Kitu ya pili, Malulu alienda kavote. Yes. Yes. Kwa mambo ya finance bill. Hata mbolea fake. Na mambo ya mbolea pia, akavote, akapitisha huyo jamaa, akasema ana makosa. Yeye ameongezewa pesa, imefika 5 million. Sindio? Na 5 million anakuja kwa matanga anapatiana shilingi 2000. 2000. Tunataka tuambie wa mama, huyu mwana waja isikuwe 2000, aongeze ikuwe 10,000. Akikuja anaenda 10,000. So mambo ya Malulu, hii Malava hatutaki. Hatutaki Malulu hii Malava. Aenda akiendanga. That is an huyo
huyo ni former MP. Hatutaki huyo.